Mimi nauliza nyinyi, mumejipanga ama mnangoja kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Yaani mko rada kiasi hiyo? Ati mmesema mpangwingi? Ati West Pokot mnasemaje? Unajua wale watu ambao wanataka kutupanga ni watu wa kiburi na ni watu wa madharau, wanajifanya hawasikii. Ati mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Nafikiri wamesikia. Tunasema kazi ni nini? Na ndio nawaambia watu wa Kapenguria, hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu. Wacha kuita biashara ya watu wengine ati nitakataka. Mwaka huu utajua ujui. Hili mnanielewa? Mnanielewa watu wa Kapenguria? Tunaelewana? Hii biashara wanadharau hii ya watu wa chini. Nimesema mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wadogo, na tutaiweka kila mwaka. Watu wa West Pokot, mkubali jameni, tuunde hii serikali pamoja. Mnakubali tuunde hii serikali pamoja? Mnasema tutaunda hii serikali pamoja? Hebu nione wala wanasema tutaunda hii serikali pamoja, pamoja, pamoja. Hey! Hebu nione watu wa UDA hapa, watu wa UDA, UDA, UDA. Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi! UDA! Kazi ni kazi! Hey, na mimi naona kuna watu soko yao imeharibika hapa West Pokot.